Sakata TV. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wapenzi watazamaji wa TV yetu hii Sakata TV. Ni kwamba mko na mtangazaji wenu Dr. Mazinge Zinge Zingefuri. Kama gisi mnavyoona, kabla tujaanza na mada yetu, ni kwamba tunaanza na kumpa pole kiongozi wa Sakata TV Kakaabu, pole sana kwa kufiliwa na mke wako marehemu Bi Khadija. Baada ya pole, ni kwamba hapa kama mnavyoona hapa tuko kwenye ofisi ya Sultan Travels kama kawaida. Na imani kwamba changamoto nyingi zimepita hapo nyuma. Leo ni siku rasmi ambayo tumejitahidi kumtafuta bosi mwenyewe, kiongozi mwenyewe wa Sultan Travels. Leo tuko naye hapa ofisini. Ni kwamba leo tunaye hapa, kuna maswali mengi ambayo tutaweza kumuuliza ili aweze kutubainishia mambo ambayo tulikuwa hatuyajui ili tuweze kuyajua. Tunaanza kwanza na kuwasalimu heshima zenu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa ni Sakata TV. Ni kwamba asante. Ni kwamba kuna changamoto ambazo tulikuwa tumesikia. Tukasema leo ni siku ambayo tunaweza tukaja ili tuwaulize mambo ambayo tulikuwa hatuyajui ili mtueleweshe ili tuweze kuyajua. Mjini tunasikia kuna habari kwamba Sultan Travels, kuna watu ambao huaga wanakuja wanakatisha tiketi zao hapa afu hela zinaliwa, alafu mwisho wa siku hela wakiomba kurudishwa pesa zao azirudishiwi. Vipi kusikana na ili swala? Unaona, cha kwanza na natoa salamu na nampa ndugu yetu Abu pole sana mambo yalimfikia. Kitu kimoja nitaka nijulishe watu, yani wajue pako Sultan Travel na JC Travel. Watu wengi walikata ticket kwa JC Travel, hawakukata kwa Sultan Travel. Wote walikata ticket kwa Sultan Travel, wanipigie simu au wakuje hapa tuwarudishie hela yao. Lakini yale mambo yote wamefanya, wanachafua Sultan Travel, na kuna kitu kinyo wametupa, hawana ticket yenye wamenunua kwetu. Na watu wote wamenunua ticket kwetu, kuna umoja yuko hapa amekuja nalo kuchukua valizi yake yenye imefika, anaweza kusemesha ushahidi na ukweli kama sisi hatuna matatizo na watu, na watu wote wanaendelea wananunua ticket, hakuna shida yoyote. Yani kuna Sultan Travel na JC Travel, yani ni tofauti. Wasichangi vitu venye aviko. Kwa Sultan Travel ni mimi Sultan Travel, na kwa JC Travel ni mdogo wangu jina yake JC, yani Jean-Claude ndio mwenye alikuwa anahusika na hiyo JC Travel. Tukaachana naye hivi, atuko pamoja tena, yani kila mtu anafanya vyake. Wenye walimpa hela wamfate yeye, na wenye wamenipa mimi hela wakuje hapa kama wakupata ticket niwape hela yao. Na kitu kenye naweza kusema na ushahidi uko hapa na watu wengi wanaujua ukweli, na kuchafua kampuni ni yani ni kidogo sana, kujenga njoo inakuaga vigumu. Sasa na ndugu yangu hapa amekuja leo kuchukua mizigo yake na ticket, amenunua kila kitu, hakuna matatizo, anunuaga tiketi kila siku na mizigo anatumaga kwangu, na yeye ana ushahidi. Huyu hapa ni Pastor Kashindi, yani amekuja leo kunitembelea, ikakutana na nyinyi mnakuja hapa kusema mjulishe watu ukweli, na ukweli unaanza kujulikana. Alhamdulillah, watu wanaendelea kununua matiketi na tunashukuru Mungu. Njoo kwa kifupi naweza sema hivyo. Naam, kuna jinasikia kuna JC Travels na Sultan Travels. Hapo mwanzo kabla laba amjatengana, mlikuwa kitu kimoja, mlikuwa mnatumia jina gani? Hapo kama wakati tulikuwa pamoja ilikuwa ni JC Travel. Mimi nikaona JC Travel inaanza kuleta matatizo, watu hawapati matiket. Na ile wakati watu wanakwenda Serbi, wengi walikuwa hawapati matiket yao. Sasa nikasema juu ya nini niendelee natumika na ili jina, nikabadilisha jina. Kubadilisha jina, kila mtu anakuwa na agency yake, na watu wengi walikuwa wanapiga fujo juu ya JC Travel. Nikasema acha mimi niende fasi yenye hakuna fujo, nikaamua na hivi niko peke yangu, niko sawa. Kuna wakati mtu unakutana tu na changamoto za hivyo, unakutana umeeneza kila kitu, visa ukweli, kila kitu cha ukweli,
Lakini sasa unakutana tu na kurudisha nyuma. Kama vile mfano Kenya hiyo tabia wanayo sana na nili na Ethiopia, unatona unafika na kurudisha tu nyuma. Unauliza sababu, hawakwambii sababu yote ambayo wanakurudisha nyuma. Sasa wamekurudisha nyuma bila sababu. Umeenda unaeleza vigezo vyote. Ile tiketi mfano umeshafika Addis Ababa pale au umefika Kenya, wanakurudishia pale Kenya. Kuna sasa ile tiketi ya kutoka mfano Kenya pale kwenda Uturuki. Ile tiketi ile ya ndege pale haukuitumia ile ndege. Sasa ndio inazungumzia hapa mada kwenye easy pesa hapa katikati hapa. Pesa zitarudishwa au itakuwaje? Ilo swali inaonekana kama wamekurudisha, wameona hiyo visa yako inawezekana kama ni ya uongo. Na hiyo ticket kama unakurudishia sisi unakuja hapa, tutafuatilia ticket. Tukikuta kama ticket company imefanya changamoto au kuna kitu kibaya, tutajaribu tumrudishie hela yake. Lakini mtu kama unamrudisha Nairobi, Addis, Kigali, inaonekana hiyo visa ina matatizo. Yaani kwa kusema yeye amrudisha, anaweza kuja hapa, tunatizama tiketi yake na visa yake, tukikuta kama ni matatizo ya tiketi, tunamrudisha ila yake, hamna tatizo. Naam wapenzi watazamaji, ni kwamba leo tulikuwa na kiongozi hapa wa Sultan Travels mwenyewe. Ni kwamba leo tumekuwa naye, na imani kwa yale mambo ambayo labda alikuwa anapitikana, ambayo yalikuwa yanatokea hapo siku za nyuma mjini mpaka sasa, na imani suluhisho tumeipata hapa kwa sababu tuko na kiongozi amezungumza yote. Na imani kama una swali lolote au una mambo yote ambayo unataka kuuliza, wewe sifika hapo kwenye comment hapo. Uliza maswali yako yote, baadaye tena tutamtafuta tena kwa mara nyingine tena ili tuweze kukufikishia maswali yako au majibu yako pia. Hapa tuko na mgeni hapa anaitwa, labda atajitambulisha mwenyewe, siwezi kujitambulisha. Baba unaitwa nani? Mimi naitwa Pasteur Jean. Pasteur Jean, wewe umekuja kama nani hapa kwenye ofisi hii? Mimi nimekuja kama vile umoja wa client katika ofisi ya Sultan Travel. Na leo nimekuja kuchukua begi langu ambalo limefika. Napenda sana kutembea na hii kompanyi. Na nasafiri nayo, kwanza mwezi wa pili nilikuwa hapa. Nimekuja vizuri, nikarudi vizuri. Na hivi nimekuja hapa mwezi wa 7 tariki 4. Nimekuja na Rwanda Air na Sultan Travel, na nimetuma bagaji yangu dimanche, wamenitumia bagaji madam, na imefika nikuja kuichukua, ndio kama niko hapa. Wewe kama wewe Sultan Travels unaisema iko kitu gani? Mimi ninaweza tu kwanza shauri kwa watu. Unajua kumchafua mtu wala kumhukumu mtu ni vipesi sana. Lakini kitu cha muhimu ni kumjua mtu. Mimi Sultan Travel nimekisha safiri nayo. Huyu mwaka nimekuja hapa Burundi mara pili, nimekwenda katika nchi zingine na wanakataa tiketi na sijapata hata matatizo. Hata niko Belgique nikitaka kujiteplace kwenda Italy, nikitaka kwenda wapi, ninalomba tiketi wananikatia bila matatizo. Na imani mmeweza kumsikia pasta anazungumza ukweli wake kutoka moyoni. Hawa ni wapasta, hawa ni watu wa kuheshimu. Ni kwamba anapokuwa anazungumza kitu anakuwa anazungumza ni kitu cha kweli wala hapindipindi. Ni kwamba kwa wale watu ambao walikuwa mnazoea kusikia maneno mabaya kichafua Sultan Travels, ni kwamba hayo maneno ambayo mlikuwa mkisikia ni maneno ya uongo na hayana uhakika wala ushahidi. Ushahidi wa kwanza ni kwamba hapa pasta yuko hapa ametoa ushahidi wake, na imani watakuja tu watu wengi, tutawauliza watu wengi sana ambao watakuwa na uaga wanakuchaka kuchukua tiketi kwenye Sultan Travels, tutawauliza na imani watakupa majibu rasmi ambayo ni sahihi. Yaani msiwe na wasiwasi, Sultan Travels ipo kwa ajili ya watu, na imani kwamba wenye kutaka kusafiri mje mjionee, msiwe mnasikia mambo ya kuambiwa kuna uongo. Kuna wengi sana hapa kwenye ofisi, tutaenda tunauliza mmoja baada mwingine. Hapa tumemalizana na hawa, inabidi tule tukaulize na wengine tena ili tuendelee na kipindi chetu kama kawaida. Kaka habari yako? Ni kwamba nilitaka kwa sababu nimekuona na wewe miongoni mwa hapa. Wewe ni nani na wewe ni kama nani na unafanya kitu gani hapa? Mimi ni kama directeur général wa hii kampuni. Mimi ndo nairepresente hapa Bujumbura. Kwa jina unaitwa nani? Naitwa Ramazani Fabrice. Okay, bwana Ramazani Fabrice. Ni kwamba changamoto ambazo zimepita hapo nyuma, siku za nyuma na mpaka sasa bado zinaendelea, vipi wewe kama wewe unazisema iko kitu gani? No. Changamoto kitu kinaitwa cha biashara. Wanapasha kwa changamoto tu, na hiyo ni kawaida katika biashara, na imetokea na ni uongo. Si tunachapa kazi tu. Ndio hivyo.
Yes, tunaendelea na kazi. Changamoto tu zinabaki nyuma. Mm. So wewe unaweza ukatoa neno gani kwa watu ambao wanahitaji kusafiri labda au kwa watu ambao wanahitaji kusafiri wanataka tiketi? Labda watu ambao waga wanaifuatilia Sultan Travels. Wewe kuna maneno gani unaweza kuambia? Oh. Sultan Travel iko na client fidèle. Wapo tena ni wengi na wako fidèle na Sultan Travel cha kwanza na wanazidi kukata matiketi. Wengi wako hapa likizo walikuja hapa vacances. Na walipata tiketi zao, hatujapata malalamiko yote kwa ule mwenye anaitwa ni client wa Sultan Travel. Wote wako hapa, wako likizo na watarudia bien, tutawasaidia services za aeroporto, services za mizigo, tuko pale na wote kiujumla wote walikata matiketi hapa wako satisfied na service yetu. Mm. Kwa wale ambao hawajui Sultan Travels na hawajawahi kuja kukata tiketi kwenye Sultan Travels, unawaambia kitu gani? Waje kwa wingi, tunachapa kazi kabisa. Waje na wabaki na ile confiance ile, waje kwa wingi kabisa. Na kabla ya tiketi, kuna zingine service nyingi wakijifikia hapa, watajisikilia wenyewe. Mm. Okay, kwa watu ambao laba hawapajui hapa Sultan Travels, wanahitaji kupajua, laba unaweza kuwaelekeza vipi ili waweze kupajua hapa Sultan Travels? Adresi hapa iko rahisi sana, ni chini ya Kwandada e. Yani unatoka tu hapa kwa Kumucho, unateremuka kidogo, kuna nyumba kubwa ya Rouge Blanc, inaandikiwa kwa Ihela, ni bank microfinance, inaandikiwa kwa Ihela, ni Boulevard Ndadaye, numéro 76. Ofisi yetu ni C7, bureau C7. Bureau C7. Pembeni tu ya ofisi ya Kezanet. Mm. Yani akifika kwa Keza, akifika kuihela, anakuwa amefika ku Sultan Travel. Ndio, na imani kwamba wandugu watazamaji wa TV yetu hii Sakata TV, ni kwamba Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Na huyu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtangazaji wenu, Dr. Mazinge Zinge Zingifuri. Nyuma ya kamera tuko na Thanks Omlijora Alhabibi. Sakata TV. Top Sakata TV. Nguvu ya mtaa.